nafanya kazi ya kokota takuwa pa boma. Saa zingine ni wanukia madawa. Hizo madawa tunajitibu na zingine tunauza. Kuna mtu tunakujanga na tunapata hizo dawa. Sisi hatujuangi mali wauza. Natoka apta ya dandora. Sasa si watoto wetu wakigonjeka, unekimbililia ngele dawa ya bei rahisi. The more unapea mtoto hiyo dawa, the more anagonjeka zaidi. Kwenda hospitali, unapata unapeanga mtoto dawa zili expire last year. The initiative is designed to promote awareness on the care of medicine and safe disposal mechanisms. Essentially, this is a symbol of what happens to our medication when we discard it in improper and unsafe ways.